Yes, watuangu, it's me again, Mr. Burudani. Juma the pinball, this time round tumekam kitofauti mse. Nataka kuzungumzia my issues, zingine zenye zina affect wa same time, man. So, as you have seen, ama venye umesoma hapo chini ya hii video, the thing is, nataka kuzungumzia stories za maparo kuchit, man. Maparo kutokuwa faithful kwa wengine, maze. Na leo, niko na maboys wangu. Kuna jamu wangu anajita Kushma Wang. Yeah man. Yep. Na boy wetu Ras Osi uko hiko kwa nyuma unaweza muona. Yeah. So, okay. Ni story na maparo kuchit. Utadu nini ukiona ama ukigundua kwa maparensi wako. Wanachitiana yani. Mom, anaenda kivingine kwa ndoa. Ama dad pia. Yani baba, ameona kamruro mangine uko nyuma kitu. Utadu watu, man. Oh, so, oh yeah, tuanze na mama ama tuanze na baba? Tuanze na mama, ladies first. Kwanza nani anafaa yeah. Cheat kwa relationship? Ukiangalia maparozo wako, eh? Obvious ni mzae. Mzae, wote ni wazae. Sasa, yeah. Ni mkoro ama ni dad ama mama ama baba. Okay, dad ndo lazima cheat. Lazima? Yeah, lazima. Iyo ni kitu obvious. Boss, kucheat kwa relationship, sio poa, man. Oya, watu wangu, kucheat, sio poa. Ukipenda mtu, mpende hivo. So, jamaa nasema, dad ndio anafaa cheat. Oye, kwa nini unataka dad waka cheat mamako? Okay, dad lazima cheat juu. Maybe kuna venye mkoro pia analetanga issues zingine. Time sa zingine. Kani makapul si hivi. Ataki kufungua saba. Ataki kufungua saba. Makosa. Sabu zae lazima ke dry spell. So, unajua lazima ye kaa venye ni binadamu. Pia lazima tafute next partner nje ya ndoa. So, unaona. Yeah. Tawamalize ile kutu. Yeah. Yeah. Sasa mzee yako right. Mzee anafachish tu. Lakini si ile sana. Kiasi tu. Mi boss, nikipata babangu anacheat. Ni kitu mbaya sana, siwezi kubali. Siwezi, anacheat mamako man. Unajua, hakuna manzi cute ama the perfect mom ama the perfect lady in life yangu kuliko mamangu. Mi naonaga mom, mamako yani ndio. The most beautiful human being. So ukisikia mi nikipata babangu ana cheat, maybe mpaka niangalie huyu jamaa ana cheat kwa nini? Maybe amepata mtoto mmoja zigo. Eh? Wabongo anasema chupa la kinyamwezi. Eh? Kweli? Yeah, unaangalia ana cheat na mtu mwenye yani hadhi yake na hadhi ya mamako inatoshana ama inakuwa kwaje? Because unapata mtu anacheat mamako na demu mwingine pia odu, mtu mwingine mlevi walikutana kwa bama nini. Hiyo siwezi amekubali. Mbona huwezi kubali? Sasa, atachitaji na mamangu na mtu mwingine mbaya. Mi kama ni kitu chupwa, pisikali, nasema, wacha gonge mara ya kwanza. Gonge mara ya pili. Mara ya tatu namwambia, oya mzae, hapa sasa unaenda mbaya. Unajua unamwa, mama kigundua hii itakuwa issue man. Obviously wezi ambia mzae atiache kufanya stuff ka hiyo. Hata ukiona lazima ucheze chini ya maji. Wezi ambia mkoro. Ati mzae yako hivi na hivi na hivi. Utavuta tu mzae kando mwambie mzae nyewe. Unavyoona kusorora lakini chenye unafanya sipua. Lakini mzae pia kuna right zake. Right, za kucheat. Kuna right zake, yeah. So utafuta mzae ati anacheat. Baba akicheat lazima acheat na mtu kitu. Sio kucheat tu na hao wasichana wa nini. Ah, si mali safi. Sababu mzee ana mali safi ameshinda mkuu. Na si acheat sana. Juu jamaa kiendelea kucheat. Utakuwa unapata uko na mama wa kambo kaa wote mtaani. Atakuwa anapeana huko nje. Mpaka saa zingine ameweka huko wengine nje na ujui ile time atakufa ndio sasa wanaanza kuleta watoto. Sijui alikuwa anafanya hivi na mama wako anajua man. So kitu poa. Lakini kama ni mtoto mali safi ameverasidika huko nyuma. Kuliko mamako acha kule kidogo lakini unamwambia sawa. Oye, mamako sasa ana cheat. Wewe unataka ni nini unaona inaweza fanya mama cheat? Na kama ana cheat na mtu wa hadhi gani? Sasa ndio unaweza sikubali. Wacha cheat kidogo lakini sio poa utamkana. Ni ngumu sana mkora cheat. Wacha cheat. Lakini yeah. Kucheat na wana cheat lakini inalingana. Unapata mzae apati mkora attention wenye walikuwa kitambo. So atatafuta mtu mwingine
wakando mwenye anampatia attention. True. So unaona zile feelings ni binadamu wewe pia uwezi mkataza ati asikue hivyo. True. Kwa hivyo sasa atafanya kama ujui na mzee pia ajui. So lazima afanye tu hivyo ndo at least yeye pia afeel ile feeling yake. So issue ya kwanza yenye nafanya mkoro wa cheat ama mama cheat ni akutopewa attention, kitu ingine. Yeah, attention. Attention ni kitu ya kwanza. Yeah. Kitu ingine mzae sasa zingine unapata mzae amekuja kama ameblake. Oh, sasa zingine ametei. Ametei. Hawezi fanya vitu. Pombe, eh. Ama anakorofishana kwa nyumba mbaya. Amelalisha hapo mbaya sana. Mpaka mama analisha. Sasa changamke hadi mkoro ana mizoku nasikia. Sasa issue inakuja, mama ameanza kucheat. Na ukiangalia maybe umegundua na cheat na umepata na cheat na jamaa mmoja. Sawa, yani jamaa mmoja kitu, yani jamaa mwenye six pack. Na ukiangalia babako ni yule saa zingine ni mlevi, saa zingine ni jamaa mwenye ako na kitumbo kaa huko yani, na mama amepata kitu yenye unajua hiki kishikifinya mama. Hatari, man. Sasa wewe utafanyaje? Bora kuwe na ganji. Yeah, bora kuwe na ganzi. Mimi niko sawa. Anapatia mamako pesa. Yeah. Wewe uko sawa? Saka mzee anakuja kama blacki kila so, siku. So nataka mama peane tu. Si hata peane hata hivyo tu. Sasa ni binadamu pia hawezi kaka hivyo, lazima atafute wengine wa kando. Yeah. Mtulie. Aridhike. Yeah. Amen. So wewe issue ya kucheat kwako ni poa. Inalingana na anacheat kwa nini? Yeah, kulingana lazima kuna reason. Kani reason nyingine negative lazima cheat tu. Mimi na support hiyo. Mimi si support cheating always mazee, because mimi mwenyewe naangaliaga mtu ananicheat na kaa mbaya man. Nikipata mtu ananicheat inaanza kufikiria vitu mob, nimekosa nini? Nimefanya nini? What? So ukipata wazae wanacheat, sasa venye utamwa approach babako. Tuanze na mama, umesema ladies first. Yeah. Utamu approachaje mamako mwambie, mam sasa hii imepita limit ingine mbaya. Unajua mi, utamu approachaje mwambie aje. Ama utamuacha tu aendelee shauri yake na babako. Okay, kama mimi ni mama son. Sasa kuna venye ndamuita kando. Boy wa mama, boy wa mama. Okay. Every boy wa mama. Mi si boy wa mtu, man. Mi ni boy wa mtaa. Kuna venye ndamuita kando ni mwambie nye mkoro. Nimeona 1-2-3 kwako, unaona? Imeenda mbaya. Na venye sawa unaendelea kuifanya, inaenda to that extent yenye. Utajipiga noma, uta control sasa, unaona? Mzee pia ataenda ajue. So unaona relationship yenu kuna venye ita, uta break up. So unaona unapata unabaki, niko na single, unaweza baki nayo juu mimi sasa ni mother sana kwa. Atakuelewa. Yeah, nakuwa utakuwa single. Na kama mesikusweet toka kumbia, mzae siku hizi afikidi. Jamaa, anafikaga second floor ameisha. Na huu mtu mwenye nimepata na nipeleka mpaka sixth floor. Unafanya aje? Na watu okay. Sasa hiyo mimi siwezi ingilia. Hiyo ni issues zao, mimi siwezi jua. Sasa hapo kuna wewe unaweza tetea mzae ndo anasikia. Tena wewe endelea huko. Sasa so, unaona unaenda na jua mzae vipi. Lakini wa mama kaeni rada huko nje. So, hata mkifanya hizi vitu mtutuletee watoto wengine wanakaa nini huko nje ndani. Oya sasa ni babako sasa. Umesema mama utaona venye utamu approach nini sasa ni babako utadua. So obvious mzae, wazae wengine wanapongana ukali ingine. So unajua kuna wenye wezi approach tu mzae hivo tu. Yeah, utenda tu na mastori zingine hapo. Upige maroni. So wezi yana straight to the point, unaona? Mina kwa. Sauta mutakando mwambie mzae nye. Kuna wenye likusupport mahali, unaona? Na hiti ni unafanya nye inaumiza mkoro. Sasa mkoro hajagundua. Ni wewe ndio umegundua. Sasa ni mimi ndio nimegundua. Mkoro bado mzae cheza tu chini ya maji. Cheza tu game yako lakini ucheze safe. Cheza tu safe. Yeah. Okay, mika ni mimi na buda na cheat. Kwanza nitaangalia ana cheat na mali gani. Ana cheat na mali gani? Kama ni mali safi nitamwambia ba daddy, hii mamia kiona yeye mwenyewe ataibika itanini, lakini cheza vizuri usimhati mamangu. Mimi sitaki mtu akihatiwa kwa relationship cause naonaga inakaa mbaya sana. Juu mimi pia nikihatiwa inakaa vibaya. But kan nimekuambia kan ni mali safi, namwambia mzae tuanga mara moja, mara mbili, mara tatu. Oya achana na hiyo kitu man. Imefika level mbaya. And then kwa mama mtaona tu venye nitamapproach. But all in all in a relationship, mimi advice yenye nataka kupeana, tafuta mtu mwenye unaona mtaezana, mtu mwenye akona zile vitu unataka. Si tunapata mtu kwa bar and then ukimchukua ukimweka kwa nyumba, sasa unataka awe Mkristo ama aende kanisani.
hiyo itakuwa mbaya. Mzoeshe na hizo baa zake mpaka ile siku ataona ni mbaya. Ama kama ni mtu wa kulewa, mpatie tei saa zingine apigagi. Kama hivyo hivyo, na kama ni kwa mtu wa church, Biblia. Na si kwa sana, kidogo tu man. Oh, yeah, advice. Kani mtu wa church ni hii. Advice unaweza patia wase wa kuchit wa mama nini? So mi kikwangu unaona boy wangu pia amekata hiyo story ya cheating. Yeah, mi cheating. So, obvious mi pia lazima nikata story ya cheating. Yeah. No, cheating wewe umi, you know, sikata ati juu amekata. Unajua mali ya kuibwa huwa ni tamu mzee. Mali ya kuibwa nayo ni tamu. Lakini saa mi pia kuna wenye nakataa. Yeah. Okay. Chiti na itaribu so many relationships. Yep. Viewers wangu mesikia boy wangu. Anasema kuchit, no. Kuchit apana. Inaumia maze. Wakati una mtu amekuchit, unafikiria tu venye uwa una feel. And then, we pia unafanyia mwenzako. We pia ta feel the same. So, viewers wangu, Juma the Pinboy, the YouTube channel, niko na Kushman. Na yeah, boy man. Wetu ras osi uko mnyuma. Unajua, hey, ni boy wako smile. Tu anaga maneno mob, man. Yeah. So, this is the first episode. Right. Tunazungumzia ma serious issues, man. So, venye Hey, what tuambie tu kwa opinion, yani hapo kwa comment section, opinion yako ni gani, kwa umependa tupatie ka like. Kawe ni fan mgeni, subscribe to the YouTube channel, Juma the Pinboy, hapa tunafanyaga ma video na audio reactions, but this time round tunakuja na vitu zingine tofauti, tunamzungumzia ma real life situations mazi, ambazo zinakumbana watu. Next episode ita come, so come kawa tulia, then tutafanya vile, unadai ama vipi watu wangu. Yeah man, Doki hivo, bye bye.